Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye channel yetu Sofia. Jina langu naitwa Sofia, na kama ni mgeni kwa channel hii usisahau kusubscribe. Na leo jikoni tutapika viazi vya karai au viazi mbatata vya nazi pamoja na nyama. Na kwa mahitaji basi tutahitaji nyanya moja kubwa ambapo nimeisaga. Tutatumia karoti kiasi moja tu ya size ya kawaida ambapo nimeipara na kuikata. Pilipili boga kiasi nusu naikata. Pamoja na kitunguu maji nimetumia kitunguu kimoja cha size ya kawaida. Nimetumia masala ya njano au masala ya mchuzi kiasi kijiko kimoja. Kitunguu saumu kilichosagwa hapa kiasi kijiko kimoja. Tunatumia tomato paste pamoja na chumvi kwa ajili ya ladha. Tutahitaji nyama ambapo nimetumia robo. Tutahitaji viazi ambapo nimetumia nusu pamoja na tui la nazi kiasi nusu kikombe. Ambapo tui langu ni zito. Kwenye sufuria yako utatia mafuta. Nimetumia kiasi vijiko vitatu na nikatia vile vitunguu na nikavikaanga mpaka pale vinapokuwa golden brown. Ukishavipika vikawa golden brown, unatia pilipili boga yako. Kisha unaipika kiasi dakika moja. Kisha kuipika dakika moja unatia karoti. Nimetia ile nilioipara pamoja na ile ambapo niliokata vipande. Kisha na yenyewe unaipika kwa dakika moja, unaikaanga ndani ya dakika moja. Kisha kupita dakika moja utatia ile vitunguu saumu vilivyosagwa. Na kisha kupika hapo utaanza kutia zile nyama zako. Unaweza ukatia nyama kutokana na vile wewe unavyopenda. Unapenda ziwe nyama nyingi, wewe chache, wewe mwenyewe utakapopenda. Na tunaweka nyama wakati huu kwa sababu tunataka ile nyama iingie rangi, iingie vile viungo vitunguu saumu na pia iingie rangi vizuri, ni ijikaange. Kisha utatia masala ya mchuzi. Kisha utaendelea kupika ndani ya kama sekunde 30. Utaendelea kuikaanga ile nyama. Alafu kisha baada ya hapo utachukua nyanya yako pamoja na ile tomato paste. Kisha utakoroga kiasi vichanganyikane vizuri. Vikisha kuchanganyika vizuri namna hiyo unatia chumvi. Kisha unafunika na utaviacha vichemke kiasi kama dakika 2 hivi, na utapunguza moto ili moto uwe mdogo zisiweze kuungua. Kisha baada ya dakika 2 utavichanganya vizuri na utatia viazi kama inavyoonekana hapo. Utavigeuza ili vile viungo visibaki chini wakati wa kupika, vinaweza vikaungua. Kisha kumaliza unatia ile supu. Unatia ile supu yako, na kama ni supu ni nyingi una haja ya kutia maji. Ukisha kumaliza ile tui lilikuwa ni kikombe, ilikuwa ni nusu kikombe, kwa hivyo nilifanya kama niligawa nusu nikatia sasa hivi ili chemke na viazi. Alafu jengine nakuja kutia mwishoni. Kisha baada ya hapo utafunika na utaviacha vichemke vizuri. Na vikisha kuchemka na kuiva vitakuwa kama hivyo, uma itakuwa inaweza kupita vizuri na vinavunjika kama unavyoona hivyo, vipo na unga vimeshaanza kutoa ule unga wa viazi. Kisha kufikia stage hiyo unaweza kuweka pilipili, si lazima, mimi nimeweka na nikatia na lile tui lililobaki. Na utapika kiasi dakika 10, dakika 5 mpaka 7, sio 10 samani. Na pilipili hiyo si lazima, mimi nilitaka tu iwe na ladha ya pilipili, iwe na harufu ya pilipili, sio ladha. Na wakati baada ya kutia hilo tui lako la pili, usikoroge kwa kuvuruga sana, unakoroga pembeni kusudi tu usivuruge viazi vyako, kwa sababu vikishakuwa vimeiva ukitia mwiko na kwa kama unavivunja vile. Kisha baada ya hapo unaweza ukazima jiko yako na viazi vipo tayari kwa ajili ya kuserve. Unaweza kuenjoy na usiache kuitengenezea familia yako ili na wenyewe waweze kufaidika, bila usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Tutakutana wakati mwingine. Bye.